ile sehemu ya kule Kopsiro. Nashukuru serikali sana. Kabla hatujasaidika kwa pesa ya kuweka security roads, kufika material huko ilikuwa ni kasi ngumu zaidi. Lakini tuko na mabarabara size huko ya kuingia sehemu ya Sari, ya kuingia Kaboriot, kuingia sehemu ya Korongo Tunyi, Kap Korongo huko. So ninasema ya kwamba hii sehemu iko special. Tunahitaji madarasa, hapa madarasa 6. Tayari nimeahidi kuwasaidia this financial year tena niweka madarasa mengine ngapi? Madarasa mengine mawili ifike 4. Shule zote zenye nimeweka madarasa mawili, nataka niongeze zingine 2 ifike 4 ili tuweze kupata afueni kidogo, watoto wetu wapata afueni. Na that is my appeal to our dear government, that something has to be done. Hata pia wadhamini, we have philanthropists, wala wanaweza kutusaidia. These industries, wala wana njia kutusaidia. Ili tuweze kurahisisha kazi yetu hapa, watoto wapate mahali pazuri pa kusomea.